Imani watu wa Manii wanaongea. Online. Ah, bigi inakuwaje? Duku yangu, duku yangu. Ndio nimetoka kuona video yako sasa hii hapa tu TikTok. Sasa ndio hiyo usinipeleke juu ya mtoto event hapo hiyo. Wewe unaruka story. Memeflix. Hii video ya TikTok mnafanyanga aje? Mimi nataka kujua. TikTok sinikusaidi kamera hapa hivi na ama sio kali na wewe unapiga. Wewe hii mambo ya online ilikuwa nataka. Oh, umesema unaenda wapi ndugu yangu? Juja bana. Juja. Kuna event nimeitwa hapo. Na mimi unaona hii kazi ya Nduthi. Hii hata si yangu. Hii ni maomba. Ilikuwa napiga raundi. Mimi kazi ya rasifanyangi. Nimeshangaa kwa Nduthi na kitu. Fanya hivi. Ndio tufike hapo Juja. Tulie hata tuongee hata bei. Singie uendeshe basi. Ah, wewe singia mtu wangu. Mimi sita mzima bwana kwa Nduthi. Juja tunaingianga na 50 bob. 50 bob. Lakini kwa sababu ni wewe. Kwa sababu ni wewe. 500. Sawa. Najua watu online tunapenda. Nishikilie hapo nyuma. Ndugu yangu, shikilia. Ndanga tukifika hapo Juja. Nataka tupite hiyo route ya Karura. Sasa tukifika hapo uniambie kama TikTok ndio itakulipa hiyo 500. Kaa twende. Hapa ni kwa kiasi. Tunaelewana. Tunaelewa. Mimi siendi hata. Siendi.